ya Kenya kujitoa kwenye hiyo kesi lazima iko na sababu. Kwa sababu mwaka 2009 nafikiri nchi mbili zilikaa na hii mambo fanya nini wakaamua kusimamia mipaka. Leo tunashtuka ama tunaona ajabu kwamba imezuka tena. Kama wenzangu walivyosema, sisi kama Lamu hatuhusishwa wala hatukuona hiyo koti kuja kuangalia hayo maeneo. Kwa hivyo tungependa ulimwengu mzima uone kwamba hii ni dhulma, sisi kama wavuvi tunadhulumiwa na hatuko tayari kudhulumiwa, na sisi kama wenyewe wavuvi pia kushirikiana serikali yetu tutang'ang'ana hii maeneo tubaki nayo, kwa sababu Lamu County wanategemea uvuvi na hayo maeneo ni maeneo tajiri ya uvuvi. Kwa hivyo hatuko tayari kupoteza hayo maeneo. Sisi tunaomba ya kwamba yote haya ambayo kwamba wao wanapigania isiwe ni sababu ya kuleta tafaruku baina yao na kuleta uhasama, kuleta vita, kuleta vurugu, kuharibu maisha ya vizazi vijavyo. Kama mnahisi ya kwamba mumeishi maisha ya kutosha, umefikisha miaka 50, mwenye amefikisha miaka 60, basi wakumbuke ya kwamba kuna vizazi nyuma ambavyo vinahitajia kuishi maisha kama yale ambao wameishi wao kama viongozi. Tutavua kwa sababu kuna pahali kama ito Shakani, kuna pahali Kiunga, alafu watu wengi wa kutoka Pate Island wanaenda hizo sehemu kwenda kuvua kama tunaita ago. Wanafanya camping ya 1 month, 2 month, wanavua, alafu wanarudi kwenye visiwa vao. Kwa hivyo sisi tutaendelea kama kawaida.